Na sasa tuitazame suko ama ICU 57. Mashindano ya zamani yanazidi kuzorota na Marekani na Urusi zimesalia katika mbio za silaha za kijeshi, huku uundaji wa ndege za kivita za kizazi cha tano ukiwa mstari wa mbele katika mashindano hayo. Ndege yetu ya mwisho ya kivita ya Suko inadaiwa kuwa ni jibu la Urusi kwa ndege ya kizazi cha tano ya jeshi la wanahewa la Marekani. Ndege hii ya Su-57, hii ni ndege ya kwanza ya Urusi kuwa na uwezo wa ajabu na wasili, pia ni ndege yenye kasi zaidi kuliko kawaida. Ndege hiyo ilionyeshwa kwa mara kwanza kwa serikali ya Urusi mnamo mwaka 2019 na ilianza kufanya safari yake ya kwanza kama ndege ya kivita inayotumika katika jeshi la wanahewa la Urusi mnamo mwaka 2020.